Chanda ameongea, Jalas ameongea, wamesema ya kwamba wamepatiwa barua ya mimi. Nataka niwaambie my friends, mimi ndio nilikuwa deputy party leader wa ODM, si mnajua hivyo? Mimi ndio nilikuwa deputy party leader wa ODM, hata mimi nilipatiwa hiyo barua. Na ukiona umepatiwa barua kwa ODM, unajua mambo yako sasa ndio inaanza kuiva. Mambo yako So Elisha, usikue na wasiwasi. Kabla hujapata barua ya ODM, mambo yako bado. If you know how to go forward, vile ya kufaulu kwa siasa ni upate barua ya ODM. Bas, mambo yako hiyo ya disciplinary hiyo. Hata mimi nilipelekwa kotini na ODM wakajaribu kunifukuza. Tukasumbuana kotini, mtakuja niwaambie vile ya kupanga maneno. Tukasumbuana kotini 5 years, ikaisha, tukaendelea, mimi nikakuwa deputy president. So iko shida iko wapi? Sio kama tunaelewana. So you guys relax. Hiyo ni siasa tunaelewa na ni siasa tumepitia, and I just want to tell you that is the journey of leadership. So don't worry about that whole maneno.